Classic 105 Kasheshe. You do know there's another disease breaking out in the world? Gani? Monkeypox. Ikwende na huko. Unavaa tu vai napkin ama sasa. Umemalizana mambo ya mask. Ishindwe. Na ikembea. It has really ravaged Europe. Ah. Wasikuja Africa. Unajua zungu up to now amini kwa nini hatukukuva na iko vipi? Yes. Eh? Sada. Unajua ukiumwa na mosquito mu Afrika na ujue tuna ngozi ngumu. Eh. Mungu anatupenda. Unavura kidogo asubuhi inaisha. Eh. Kwanza watu Islands. Eh. Hizo umbu. Hizo umbu ziko huko. Marish. Eh. Watu Maringo. Eh. Unaumwa na hizo umbu. Eh. Eh. Unaamuka inaizimeisha hiyo kuumwa imeisha hiyo kufurafura we lete mzungu hapo aumwe siku moja utamuchukua hospitali haki so hiyo ugonjwa wanaleta inaitwaje monkeypox nao ndio wanaletaga kuna ugonjwa kutoka Africa they said it came from Africa ah. So get ready huh? Get ready for another pandemic. Unajua hii kitu ikafungwa tena economy another 1 year tutakufa sisi wote na depression na pressure. Tuko na pressure. Hiyo monkey monkey pox. I swear I wish you could see the look on Mwalimu's face. It's priceless. We. Oh my god. Wasijaribu kutuletea. We need to start issuing travel advisory against wasikuje huko. Wasikuje. Na wasipewe visa although tunawaidai kidogo. Lakini Ishindwe.